wavalishwe nguo ya kukata keki, wachavalishwe alafu wakate. Wazee wetu wanamvalisha nguo ya kukata keki alafu wakate na baba, wanavalisha mpaka baba. Asante sana. Wanavalishwa nguo rasmi ya kukata keki. Mzee anza kuvalisha nguo, tafadhali valisha nguo. Tafadhali. Kulikuwa na zawadi ya baba pia, avalishwe alafu tukate keki tumalize, tulete kikosi cha ODM. Domobagi, you should be ready like now. Prince Ida akoe, ataletwa na Domobagi, Prince Ida. Haya haya, keki, baba akivalishwa tu tukate keki straight. Alafu abanyankongo waimbe, ndio tulete Prince Ida. Endelea, endelea basi. DJ wekea hawa kina nani, Sagiru. Marceline, Marceline. Let's go.
Tumemaliza sasa. Ashas, toa hiyo keki hapo tafadhali. Ashas, ondoa hiyo keki. Nataka waheshimiwa, mheshimiwa Raila Odinga apewe jiwa yake. Kila mmoja afatiwe jiwa. Mheshimiwa Otuma, mheshimiwa Wavinya, mheshimiwa Opiyo Wandayi, mheshimiwa Kalonzo, wapewe jiwa na waachilie. Kidogo tu mtasimama hapo waheshimiwa. Toa keki mtoke. Ashas, toa keki mtoke. Mheshimiwa Baraka na Kibagendi, mpewe jiwa. Songa hapa nyinyi ndio mnawakilisha Kisii. Mheshimiwa Barongo na mheshimiwa Kibagendi mpewe njiwa. Inaenda kwa baba. Haya nyinyi toeni kwanza. Kuna mheshimiwa Senator Okong'o Omogeni. Pole sijamtambua. Mheshimiwa Senator Wambua. Hako hapo. Mheshimiwa Mule hako hapo. Nipe tu majina nitangaze wote kabisa. Ni wetu wa waheshimiwa ndani ya Azimio. Haya, toka na keki, toka na keki. Toka na keki pole pole. Asante. Toka na keki. Enda tu na hiyo balloons, imewachiliwa iende. Wacha iende sasa. Wananchi wafurahie. Haya, peana njiwa, watasonga hapa mbele. Toa hii meza kidogo. Ni ya registration, kwa hivyo ukae hapa kando. Ondoa meza. Kila mtu amepewa ndio tuachilie, si ndio? Bado. Baba atakuwa mbele. Kando kidogo tafadhali. Na pia wakati ya pewe. Songa mbele tu hivi. Gana baba wetu, songa mbele. Mheshimiwa Speaker, tupate picha. Mheshimiwa Speaker tafadhali. Wapatie wote. Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Sanga, leta mmoja wa Mheshimiwa Speaker. Ipe. Tuweke laini tu vizuri tuonekane. Leta wengine. Nani hajapata njia? Inureti, leta mmoja. Watulie kidogo. Mheshimiwa Clara, seneta wetu hapa. Nyakirario. Tuko tayari. Kwanza. Inuwejo kabisa. Msitupe, msitupe, hatujaanza kutupa. Inuwejo kabisa. Toka mbele bana, unaharibu picha. Inuwejo kabisa.